But hata oo hiyo nyumba mzuri hivyo alikuwa anakalia hizi viti, hizi viti zinakaa old fashion. Hata kama ni kuanza maisha USA ni kleiner. I have a friend from Haiti. I just met them here. And you too, say hello. You guys, you are not bad people, right? You are not bad people. You are good people, right? Oh, yes. Okay, you better be good people. You like good people. I like good people, yeah. That's why I'm helping you guys, because I know you are good people. Hey guys, how are you? It's your girl, Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based huku USA state, inaitwa New Jersey. And if it's your first time coming across this channel, kindly subscribe down below, like, and always let me know what you think about this video. So guys, as you can see, niko kwa barabara. Mnasikia mpaka magari zikipita. I hope mnanisikia vizuri, nitajaribu kushout as much as I can. Sawa sawa. So huku nakwambia huku USA unaweza anza maisha na vitu za kuokota. Kuna hii video nishai post. Nikaanzanga kusikia, oh Monica, ulienda kuona hiyo kitu kama umevaa ka kofia ndio usionekane. Leo nimekuja hivyo bila kofia na kujanga kuonyesha reality ya huku USA, okay? Na sasa hapa hivi kwa njia nimepata kiti imetupwa. Kiti mzuri, nataka kwenda kuangalia venye inakaa, tuone mwenyewe ama ameandika kitu. You guys, at least mjue watu wanatupanga vitu juu ya kutaka, okay? Tuendeni kwanza tuone, and then tuta discuss more about the chair tukiona. Sawa sawa. Na kama uja subscribe to my channel, kindly subscribe down below, like, and let me know what do you think. Uwe unaweza chukua hiyo kiti ama ni aje? Sawa sawa. Tuendeni guys, niko kwa njia. So nimwambia niko kwa njia, nimeiona, nikasema twende tuangalie na nyinyi. Naona venye magari zinakuja, so imebidi nipitie huku kwa manyasi. Na mwenye ameweka hii kiti hapa hivi ameweka pake nje, okay? So ni mtu maybe amechoka na kiti yake ama ame upgrade something like that. Nikasema nikuje niwaonyeshe, okay? Hii kiti inakaa ni kama imetoka kwa hii boma hapa hivi. As you can see, ni boma, haikai ya watu maskini. Nakaa, kwanza wako na mabenz. Damn, okay. So hawa ndio wameweka hii kiti hapa hivi. Na wanaisema ni free of charge. Unaona? Ni kiti free. Yeah? Unaona? Ni kiti free. Wanapeana. Unaona? But hata oo, hiyo nyumba mzuri hivyo alikuwa anakalia hizi viti. Hizi viti zinakaa old fashion. Okay, hizi viti ni za miaka gani kweli? Hata kama ni bure. Ai, zemeni ukweli. Hata kama ni kuanza maisha USA, hii hapana. Hii imechapa sana. Imechapa. Hello. How are you? Good, and you? Fine. You're here to see the chair? Yes. Me too, I'm here to see the chair. You like it? It look old. What you think? It seems to me. Where are you from? Haiti. Haiti? Like oh, you? I'm from Kenya. Kenya? Yeah. Oh, yeah. Yeah, I'm like you. Are you from Kenya? No, this is for Yeah, I'm like, let me take a video of it. Where, and then, where you living? Yeah? Where you live? I live in Sarahville, Winding Wood. Yeah. You know Winding Wood? Yeah. Oh, okay. You know? You know Winding Wood, right? Oh, yeah, that's Winding, right. Yeah, Winding Wood. Okay. Yep. Yeah, so I'm here to check it out and see how it look like. Don't look bad. Yeah. Are you guys going to take it? You don't know? I mean, for a start, as you can see. He saw it. Oh, he saw morning. It. This morning. Oh, he saw it this morning? He saw it this morning, so we come here to... Oh. You can just take out the caution and just see, you know, if it has any bugs. Yeah, umeona, kuna wengine wamekuja kuangalia. And then I think it's from this house. They look rich. Okay. Yeah. Yeah. You see their car? It's Benz. Benz, Toyota. I saw that. Yeah.
So mnaona hivi kiti ndio inakaa. Come to see. Kenyan girl. Yeah. What happened? It's hard. Oh, it's broken. Yeah. Yeah, it's broken. Oh. Kiti mevunjika. I'm saying the chair is broken. Yep. Uh-huh. But it's only one. It's only this one that is broken. Okay. Yeah, the other one is good. What's wrong with you? The incliner, you see? What's wrong with you? What's wrong with you? The incliner. Uh-huh. Mm. You see? Oh, maybe it's not broken. No. Maybe that's how it looks like. Like that. Hmm. Oh. You have a truck? No, I don't have. Only your car. Small car? Yes. yeah, a small car can carry this one. Hmm. Eh? It looked like it was in the store. Yeah, look at this. Mm-hmm. Look like it was in the store. But it doesn't look bad for a start. Yeah, Mini if you are starting a life, this is good. Or what do you think? Maybe. Huh? It's bad? And if you have many years in United States? Huh? How many years you have in? How many over years? Here? Over 10 years. 10? Yeah. Yeah. And you? 1 year. 1 year? Oh, you just came in this country. And yes. You? Also. 1 year. And you? Also. 1 year? All of you live in the same house? Yes. Oh. Wow. Welcome to the U.S. Thank you. Wow. I normally see you guys walking from ShopRite. Oh, no. Not you? No. Sometimes I saw you the other time. Oh, no. Maybe. From the market? I'm like, yes. What is that? From the store? Yeah, yes. From the ShopRite. That's what I'm saying. Yeah, I see you guys walking like this. Oh. Yeah, no, from ShopRite. Not walking. Buying something. Yeah, walking from ShopRite oh, to walking. Your house. Yeah. Okay, I'm going to see. I thought walking. Walking no. And walking. Yeah, okay. Walking. This is going to machine. You have husband? You have children. Yeah, I have a baby. One baby. Yeah. And husband? Too. Yeah. Okay. Yeah. You don't have family here? I have family. I have family. Yeah. I just came to see the couch. And then again, if you want even some stuff, you can go to Facebook Market. Oh, yeah. You know Facebook Market? Yeah, yes. Facebook Market, they have Every good time. Stuff. Every yeah, time. Good stuff. Yeah. So are you guys working? You go to work? She doesn't understand English. Oh, you don't know English? No. Yes. A little bit. What language do you talk? Asian. Asian? Yeah. I don't know Asian. Can you teach me how to say hi in Asian? Komoye. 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 My sister, Komoye. Bien. Oh, okay. See, now I have new friends. Wow. Okay. How about children, mom? Huh? How about only one baby you have? Yeah, only one baby. Yeah, only one baby. Yeah. You wanna be on my video or no? You wanna be on my video? Yes. You wanna be my friend? You wanna be my friend? Let's go play with you. Yes! So I have a friend from Asia. No, Haiti. No, I have a friend from Haiti. I just met them here. And you too, say hello. Yeah, look at you people. And the other one. Yeah, so we saw this chair and we are like, we came to check it out, right? Right? Yeah, because it's for free. I'm telling people, here in USA, we get things for free. And sometimes you have to start from somewhere. You come and take this one to your house,
you start your life with, and then after that maybe you buy when you can afford, right? Okay. Right? What's your name, please? My name is Monica. Monica? Yeah, Monica. Monica? Yeah. Yeah, Monica. You have a number phone? Huh? You have a number phone? My phone number? You are on WhatsApp? Yeah, I'm on WhatsApp. My husband will kill you if he sees you on my WhatsApp. Okay. Are you done with the chair? Looking at the chair? No. No, I don't. You don't like the chair? No. They say they don't like the chair. It don't smell Nobody good. Wants it don't smell good, right? Tell the people. It don't smell good. It's not nice. It's not clean. Nothing. Okay. So hao walikuwa wamekuja kuangalia kiti pia hao na wajapenda. Unaona kuna watu wanakuja kuangalia viti. At least leo nimepatana na watu wenye wanakuja kuangalia, so mmejionea. So yeah. So tutaachana nayo, hata hao wengine wameikata. Okay, we go. Okay. Sawa. So tunaenda nyumbani, ngojeni niwapatie nini? Niwape lift. Niwafikishe kwao. Hawaezi nini, naonanga, naonanga wakitembea tembea. So nitawapatia ride juu naonanga penye wanatokanga. I hope mi sita nini, si ndio? Guys, hebu niombeeni. But wanakaa watu wazuri tu. Wanakaa watu wazuri. For now, ngojeni niende kwa gari ama nikae na nini. Yeah. And that's it. You guys ready? You'll show me the direction where we are going, okay? Okay. You know your house. Huh? Il y a tout au motel direction. No problem, no problem. What is that? You know Copacway? Copacway. It's over there. Over the other way, right? Bend the main suite. Which apartment? Main suite? Do I know it? No, we'll figure out. Okay, let's go. Yeah. You guys, you're not bad people, right? No problem. You are not bad people. You are good people, right? Oh, yeah. Okay, you better be good people. You like good people. I like good people, yeah. That's why I'm helping you guys, because I know you are good people. Oh, yes. Because you know why I'm helping you? Because I see this one and this one walking from ShopRite. Oh, yes. Yeah. I'm like, you look good people. Oh, you were no keeping the shopping and I've got a cup machine with some people. Ah, what is that? Okay, let me end. We are going this way, right? This way, right? Yes. I just translated for her what you say. Oh, you're translating for her? Exactly. Oh, okay. How old is she? How old are you? What? Your sister, how old is she? Oh, she's 32. Oh, 32? Oh, wow. She's young. She's not old. Yeah, and you? That's very young. And you? I'm 30. 30? Yeah. 30, Willie? Yeah. Okay. Why? I look young? Oh, very young. Yeah, no, very I look young. Old. No. I don't look old. No. And then we are turning left, right? Yes. Yeah. Yeah, this is my way home. Right. Yes. Okay. So go there. So what's your name? I'm giving you a ride and I don't know your name. Yeah. My name is Franz. Franz. France? Yes. Mm-hmm. France, like a country? No, France. France? Yes. Okay, France. No. What? Tell her Labadi. Labadi? Labadi. France Labadi. Oh, your name is Labadi? Labadi. Yes. Oh, Labadi. Okay, it's Labadi. It's more easy for you. Yeah, Labadi. Labadi. Labadi is more easy. That's Haiti. From Haiti. Yes. Okay. And you? Thomas. Thomas. Hmm? Ah, yours is easy. Labadi, Thomas, and the baby girl. Dafka. Dafka. Dafka? Yeah. Yes. Oh, Dafka. Oh, that's a nice name. Dafka. Dafka. Yeah. Dafka. Yes. Dafka. Yeah. Oh, wow. How do you say nice name in Haiti? In Asia. How do you say nice? Nice. Yeah. Nice. Li Bell. Nice, Bell. Bell. Bell? Mm-hmm. Yes. Your name? Bell. Yeah. See, I'm learning Asia. Wow, okay. Now, whose house is that? That's your brother's house? Whose house? My cousin. Your cousin? Cousin's house. Oh, he looks big. It's so nice. Very nice. Oh, there he is. She's a nurse. Oh, she is? Oh, she's a nurse? Yes. Her husband, oh, wow. Too.
And the husband, right? Yeah. Oh, you husband guys are too, nice. She's a nurse. Mm-hmm. Oh, wow. Okay, nice to meet you. Okay. Nice to meet you. I can have your phone number. You can have my phone number. No, I can just have her phone number. Oh, okay. Because no, I told you, if I take your no phone number and you text me, okay, my husband will... This one can text me. Let me give you my number. Bali Bob. Okay. We go here. There it is. That's my phone number. Monica. Yeah, Monica. See? He remember my name. You're good in name with names. Very nice name. Very nice name. Yeah. Oh, thank you. Okay. Thank you very much. You're welcome. You're welcome. Happy thank to you. See you. Happy to see you guys. Okay. Yeah. Nice day. I hope I'll see you guys around. You're working? No, not working. Where do you work? What do you who, work? Me? I work in Plainfield. Oh, Plainfield? Okay. Yeah. That's too far. Okay. Yeah. So thank you guys. You call me? Did you call me? I can call you now. Yeah. Is that only a WhatsApp? Oh, you only have WhatsApp? Yes. Yeah. Oh, okay. Did you text me? I have WhatsApp. No, save my number and then text me. Okay. Are you translating? So if you wanna text me, you go to translate. You okay, say hi. Very good. In Asia. Hi, exactly. Yes. You see? Okay, no problem, Monica. Yeah. Okay. Thank okay. you. Okay, bye. Okay, okay. Thank bye-bye. You very much, okay? You're thank welcome. You for everything. You're welcome. Okay. Okay, bye-bye. So guys, nimewaeka, as you can see, we hata tujamaliza video juu tulipatana nao. Ngoja nitafute place ya kugeukia hapa hivi. Na hii neighborhood ni supu. Huko ndio nimewaeka. Unaona hii nyumba hapo hivyo? Hiyo nyumba ndio nimewaeka. Kuna mikupua. So guys, hatukumaliza video. Nimepatana na wasee. Wanakaa wazuri, mimi nimewapea ride nikawafikisha, so sasa ndio nimewa drop off. So naelekea nyumbani. So venye nilikuwa nasema, nilikuwa nimeenda kuonyesha hiyo couch yenye imetupwa hapo hivyo. Na mmeona bado kuna watu wamekuja kunini kuangalia juu. For you to start life here in USA, come on, lazima ustart from somewhere. Si kila mtu wako blessed ukikuja huko tunaweza kwa duka ya furnitures, una shop, unatoka na vitu poa poa. Watu wengine wanaanzanga life by the way na vitu kama hizo, vitu za unaenda unapata mtu ametupa kitu anachukua. But kitu kitika hiyo tumekataana nayo, hata hao wamesema hapana, it's a no no cause it don't look good. Hata nyinyi nimeonyesha kwa video, sijui ama ilikuwa imewekwa kwa store ama ilikuwa imewekwa wapi. It don't look good at all, at all, at all. But this thing exists, okay? Vitu kutupua tupua huku. Utapata mtu ametupa. So kuna mtu mwenye nilionanga ameniuliza swali. So Monica, viti kama hizo zikitupua, utajuaje ama ziko na kunguni ama hazina? By the way, mimi nitakwambia mimi sijui. Juu nalingana na mtu mwenye alikuwa na hiyo kiti. Anaweza kuwa maybe alikuwa mtu msafi ama anaweza kuwa alikuwa mtu mchafu. So yeah, so wewe ukitaka wewe mwenyewe kuchukua kitika hiyo, it's up to you. Sawa sawa. But hiyo now. Nilikuwa nimeenda kuonesha watu wangu, but I'm like me too, like kitika kama hiyo hata nikiweza kuwa na shida gani sichukui. So hawa si wenye nimepea ride, wenye nimepatana nao pia hawa kiangalia, wamekuja by the way US like 1 year ago. I think hata wengine wata. Kuna huyo DM asikii kizungu. So machali wanasikia but hawaongei vizuri. So kama mmesikia mahali naongea broken English, lazima ningeongea broken English ndio tuelewane nao. Sawa sawa. So as I was saying, nilikuwa nasema nini? So nilikuwa nasema nime meet hawa wasee. Wamenipata hapo by the way nikichukua video.
tumepatana nao hapo hivyo, hata wao waliona, I think ni mmoja wao aliona Kitty akitoka ShopRite akaenda akaambia wengine, so ndio akakuja waka walk kuja kuangalia hiyo Kitty, ndio akanipata hapo pia mimi nikiangalia. But from the look, now hiyo si Kitty mtu anaweza chukua. The color is now giving inakaa ukifanya hivi pillow, the pillow inakaa kukua na kaa kunguni. No. So yeah, so najua kuna watu wengine wataniuliza, Kai Monica, uogopi ku give strangers ride? Akai watu wabaya. Then nimwambia ni watu naonanga sana sana nikipitia hiyo njia kukuja home kaa nimeenda shopping. Ama jamaa wawili sana sana naonanga wakitembea miguu kwa wamebeba shopping. Anaona nimwambia mimi naonanga wakitembea kutoka ShopRite kwa wamebeba shopping. Yeah, so siwezi chukua watu tu kwa barabara kaa nimwaingiza kwa gari yangu na sijui ni akina nani hao, hapana. Ni watu nimeonaona around, huh? And then nika make sure hii ndio ujanja yangu, ati najiambia hii ndio ilikuwa ujanja yangu. Ujanja yangu ni nimeweka chali mmoja hapa mbele, chali mwingine nyuma na dim. Singeweka machali wote nyuma cause I don't know, for safety purpose. Lakini huko America sijasikia mambo mbaya mbaya ya watu kukidnapiwa ama kufanywa nini. Sijasikia. Juu mimi roho yangu mzuri saa zingine sitanieka kwa mashaka ama. Yeah, so guys nimefika nyumbani, nimefika safe. Nilikuwa nataka niendelee na hii video after nimefika nyumbani. Msianze kuniuliza Monica, by the way, will you make it safe, sijui nini, you know. Saa zingine roho mzuri ni mpoa na saa zingine roho mzuri ni mbaya, inaweza kuweka kwa shida. Juu sasa nimebeba watu sijui, nikiwasaidia tu niwafikishe kwao. Juu na watu nimekuwa nikionaona kwanza hao majamaa wawili mara mingi juu hiyo njia ndio natumianga mara mob kwenda nyumbani. Saa zingine napatana nao ndio wametoka shopping, wamebeba tu shopping na tu bags wanatembea kwenda nyumbani. And I didn't know kuna siku nitakuja tupatane nao, you know, it's just a coincidence tumepatana nao leo. Na tumepatana place tunaangalia Kitty. Nilikuwa nimewapeleka kuangalia Kitty. Yaani mmeona hata nyinyi si ni watu wengi wakiona kitu imetupo lazima wakuje waangalie. Okay, cause inaweza kuwa ni kitu mzuri. As I always say, ukikuja US when you come, you are starting from scratch. Kwanza as a immigrant, unakuja unaanza from scratch. US country yenye ati unakuja unapata kila kitu umewekewa hapa. Ati unadhania nyumba unapata utapata umefanishiwa, upate ati gari kwa hapo nje. No, ati upate job imekungojea. US ukifika US unaanza from scratch. From scratch, my people. So nikiwaonyeshanga vitu kama hizi, by the way, si ati naonyesha ati kusijui just for the sake ya kuonyesha. By the way, we have those people. Oh, ndio huyu dema ananipigia. I think ni huyu. Hello? Hi, Monica. Hi. That's your number? Yeah. Oh. Oh, okay. All right. Let me save it. Hello? Yeah, I'll save the number. Let me save the number. Okay. Okay, all right. Bye. Okay, bye. Okay. So dem ni yeye nimepe namba yangu, ni yeye alikuwa ananipigia. Ndio ni save namba yake. But saa shida iko hapa hivi. Anakaa dem poa lakini shida ni ajui kizungu. So communication yetu itakuwa sijui tutakuwa tukiongea aje, but nitajaribu tu. Akikuwa kini contact naweza mpeleka tunaenda out, but I don't know venye tuta communicate. Guys, I don't know. But anyway, nilikuwa wapi? Nilikuwa like ukikuja huku US, by the way, you have to start from somewhere. Kuna watu wamebarikiwa, maybe uki relocate from Africa kukuja USA, unakuja kama umejipanga, maybe mtu wako loaded, uko na pesa za unaweza chukua nyumba, uko na pesa za unaweza nunua vitu, unaweza nunua gari. Other people,
hawajablesiwa kukua like hapo penye watu wengine wako. So that's why naonyeshanga it's possible huku USA unakuja unaokota vitu na unaanza life. By the way, na kuna watu najua watu walianza vizuri, walianza na hizo vitu za kuokota na saa hii kwenye wako. God knows. So it doesn't mean like at ukiokota vitu ati that make you less of a human being. No, huku USA ni very normal, eh? Like ni normal tu mtu apate tu. Mi nitoke tu kwa nyumba nipate mtu ametupa couch na ni couch mzuri. Nachukua naleta yangu ile mbaya. Nipate mtu ameleta sufuria zake. Nachukua kama nilikuwa na sufuria mbaya, nachukua hizo zake mzuri, nazieka kwangu zangu nazo na zitoa hapo nje. So unapatanga yani kama mna exchange vitu, lakini sana sana ni vitu poa poa. Okay, kaa venye nimwambia. Hiyo kiti, me myself, sezi jiona nikichukua juu. It don't look good. Inakaa kukua mpaka inakaa kunguni. Juu kwenye US watu ni machafu pia. Mimi nilikuwa nadhania US watu ni wasafi. Walalalalala. Ah, hey. Wacha nisiende hapo anyway. So yeah, so venye nilikuwa nasema mambo ya kuanza life. Watu wanaanza life na hizo vitu za kuokota. Sawa sawa. Na umaanisha tiju unakuja USA kila kitu utapata iko hapo available for you. No. Kwanza watu wenye mnasikianga wengi watu walikuja USA wakanunua gari. Either ebu tadhi otuerie tuerie gotuerie tuerie ni kwenda kunini. Do your research. Ufind out. Uyo mtu maybe venye alikuja USA, maybe alikuwa na host mzuri. Okay? Host mwenye alimkopesha pesa, akanunua gari. Nono unasikianga watu wamenunua gari hivi haraka. Kama si host amemkopesha, akanunua gari. Either ni host alikuwa mzuri, aliacha afanyefanye kazi, pesa zenye alipata zikatosha za gari, akanunua gari. Okay? But mtu wa kujangi USA unapata umekewa gari hapa na government ya USA ama na government. Hey! Ya Ruto. Ruto kama alikupea pesa kukuja nazo USA, well and good. But here, you have to start from somewhere. Okay, guys? So, guys, as you continue watching this video, make sure you subscribe, you like. And let me know, your couch imeweza ama ijaweza? Is the pressure increasing or decreasing? Wa Kenya mtanionesha mambo, lakini mimi naambianga na waleteanga vitu za huku USA. Yaani nilikuwa nimeenda na a lot to talk, but venye nimepatana na watu vitu zote zimeenda. But I'm glad today I'm happy to have met them. Yeah, ni watu wanakaa watu wa cool by the way. Ngoja ni end this video here. I hope mume enjoy. Na kama imeku like, subscribe, like, you know. Tusonge hivyo. Tusonge tukisa, tukisonga. Ama tunasema nini? Anguka nayo. Anyway guys, thank you for watching. Until next time, adios my people.